السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحمد لله تمسكي مينجي كوا الشيخ العالم شيخ عبد النور نتراجي تميليوا mwisho amerakiz zaidi kwa upande wa mawahabi asema tuwakimbie kama alivyosema Sheikh Yusuf ibn Ismail an-Nabahani radiyallahu anhu asema mutahadharini simba na wanyama wenye kudhuru mara moja lakini muwatahadhar watu hawa mawahabi zaidi ya mara 10 lengo mimi kusimama hasa kama alivyoeleza sayyidi ustadh Jaafar nukueleza manaqib ya al-imam al-qutb al-rabbani al-ghawth al-a'zam sayyidi Abdul Qadir al-Jilani qaddasa Allahu sirrahu Mwenyezi Mungu atupe mahaba yake. Huyu ni mtu wa ajabu katika tarehe ya Kiislamu. Sayyidi Abdul Qadir al-Jilani radiyallahu ta'ala anhu tangu udogoni mwake alikuwa ni mtu wa kipekee. Mamake aeleza, kijana changu huyu ikiingia mwezi ya Ramadhani la yardhau fadhi ya ummihi, alikuwa hasondi mtana mzima akifunga, wa huwa fil mahdi sabia, wa huwa yasumu wa huwa fil mahdi sabian, hufunga na yeye ni kijana mdogo. Alipoinukia apelekwa aende asome, mamake alimuhusia, mwanangu tahadhari usiseme urongo. Wasia mkubwa, hakuna kitu kibaya kama urongo. Ilipotoka msafara na yeye umo ndani katika ule msafara, na ilhali ni mdogo yeye, umri pengine miaka 6, yani duna 20 umri yake, ilivamiwa ile msafara. Ule msafara ulivamiwa na mashifta, kwa lugha kisasa, wakaporwa watu, akabaki yeye ni mdogo. Wakamwona hana chochote huyu, lakini wale waovu ni waovu tu. Wakawa na tamaa pengine na huyu kijana amebeba kitu. Wakamuuliza, unao chochote? Sema, naam, ninao mimi darahim takriban 8, mamangu amenifungia. Mamake alikuwa amemshonea katika nguo yake, amemficha pahali ambapo hataonekana, akatoa akawapatia. Wakauliza, kwa nini usifiche? Akamwambia, la, mimi mamangu amenihusia nisiseme urongo, alla akdhiba, ausatni ummi alla akdhiba, mamangu amenihusia nisiseme urongo mimi, bali ni wasia kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ule mkubwa wa mashifta akasema, ikiwa huyu kijana mdogo ameweza kusikiza wasia wa mamake asiseme urongo, kwa nini sisi tukhalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusimame barabarani tuwapore watu? Hali yake imekuwa ni da'wa kabisa, amefanya da'wa na yeye umri ni chini ya miaka 10, ameweza kuwarudisha kikosi kizima cha maadui, wakarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakatubia, wakawa ni watu wema, na yeye ni mdogo. Hii ni dalili kwamba yeye atakuwa ni mtu mkubwa. Aliulizwa, mata kunta waliyan, suila sayyidi Abdul Qadir Jilani, mata kunta waliyan au mata fahimta annaka wali, ulifahamu kwa wewe ni wali, umri yako ni miaka mingapi? Asema, nimejua wa ana fi ashri, umri yangu ni miaka 10 na mimi najua kwa ni wali. Ehe, namna gani? Asema, nikitukua kitabu changu nikielekea madrasa, husikia malaika hunadi huambia watoto, ifsahu ana asma'u nidaa almalaika taqulu lisibyani ifsahu li waliyillahi Abdul Qadir.
Yani toeni nafasi barabarani nikipita asema usikia malaika hunadi huambia watoto pisheni Abdul Qadir wali wa Mungu apite umri miaka 10. Kisha akaingia katika mujahada. Mujahadatu nafs. Asema niliishi fibarari Baghdad, yani India Baghdad katika majangwa huko. Muda miaka 10. Atafuta mwenye kumfikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko katika mujahada. Muda miaka 40, 40 sana yusalli salata subhi bi wudhu al-isha. Akisali sala ya alfajiri kwa udhu wa isha. Ina maana kwa miaka 40 hajui kulala kitu gani. Katika hiyo miaka 40 yasema miaka 15 nikishamaliza kupiga salamu salati al-isha asema nasimama kwenye kipia msikitini na guu moja nikisoma Qur'ani tangu mwanzo mpaka mwisho nikihitimu huingia wakati sahari. Usimama na guu moja. Ndio akapawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichopawa. Aulia wengi walokuja baada yake walistamidi kwake. Wakanu yastamiduna minhu akthari la aulia. بل أكثر طرق صوفية تفرعت من طريقة سيدي عبد القادر الجيلاني. أكثر طرق صوفية وينجي ميشوكا ميكونرو كتوكا كسدنا شدنا شيخ عبد القادر الجيلاني نالبا وبشارة نشخلاك سيدي حماد بن مسلم الدباس نا الشيخ أبو الوفاء العارف بالله أبو الوفاء alipokuwa Saidina Sheikh Abdul Qadir al-Jilani mwanzo alipokuwa ni barobaro alipoingia Baghdad na Abul Wafa uko katika kursi al-ifta uko msikitini yasomesha darsa. Alipoingia Saidina Sheikh Abdul Qadir al-Jilani jambo la kwanza akasimamisha darasa yake akamfukuza Saidina Sheikh Abdul Qadir al-Jilani. Akatoka Saidina Sheikh Abdul Qadir al-Jilani baada ya muda akarudi na Abul Wafa huko katika darasa akasimamisha tena akamfukuza mara ya pili. Mara ya tatu aliporudi kuingia akamsimamia akambusu faqabala baina ainihi akambusu kwenye bapa lake la uso akawaambia wale waliohudhuria mimi sikumfukuza ihana tallahu kwa mimi na mdharau la litaarifuhu ili mpate kumjua huyu ni nani qumu li waliillahi Abdul Qadir ya ahla Baghdad. Msimamieni wali wa Mwenyezi Mungu yeye nyinyi watu wa Baghdad. Kisha akamwambia Abd al-Qadir al-waqtu al-ana lana sasa wakati ni wetu lakini itakuja kufika wakati ni wako kullu dikin yasihu wa yaskutu illa dikuka yasihu ila yawm al-qiyama. Kila jogoo atakuja awike kisha nyamaze ila jogoo wako atawika mpaka siku ya kiyama. Yani maana yake tariqa Saidina Sheikh Abdul Qadir al-Jilani na jina lake na bendera yake itapepea mpaka siku ya kiyama radiyallahu ta'ala anhu arda. Sayyidi Ahmad al-Rifa'i asema bahru shari'ati an yamini Abdul Qadir Sheikh Abdul Qadir wa bahru al-haqiqati an yasarihi min ayyihi ma sha'a igtaraf. سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني الحبيب احمد الرفاعي يسمى بحار يا شريعه يعني علوم يا شريعه بحر يا علم يا شريعه يكون upande ya mkono wa kulia ya سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني na bahri ya haqiqa yani ilmu al-haqiqa ilmu ya tasawuf ilmu ya rijal ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yu'ti man yasha humpa mtakai lakini kwa walofanya mujahada asema iko upande wa kushoto masadina Abdul Qadir al-Jilani katika bahari mbili hizi popote atakapo huteka akitaka kuteka upande wa kulia bahari sharia atateka akitaka kuteka bahari al-haqiqati huteka. Sadina Sheikh Abdul Qadir al-Jilani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia uluma ambayo kwamba hakupawa yoyote wakati wake. Moja katika muridina wake Sheikh Abu Amr Uthman as-Sarifini asema bainama ana mustalqiyan bisarifin huyu asema siku moja alikuwa nimelala kwa thani mimi muda nione khamsa tahamaim nione ndiwa watano moja hunadi akisema subhana man indahu khazainu kulli shay'in
وما ينزله إلا بقدر معلوم. ndio ya kwanza usoma utakatifu wa mawi ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba hazina ya kila kitu iko kwake lakini hateremshi ila kwa kiasi maalumu atakapo huteremsha asema nimesikia ndio ya pili hunadi tena subhana man ba'atha al-anbiya'a hujjatan ala khalqihi wa faddala alayhim muhammada asema mshtuk muda amesikia njio wa tatu هنادي سبحان من أعطى كل شيء خلقه ثم هدى عندما يقول من أنجي وأن وسيم كل شيء باطل كل ما في الدنيا باطل إلا ما كان لله ولرسوله مدى مبيتا أنجي ومش وطانو أنجي ومبيتا أكسيم يا أهل الغفلة عن مولاكم قوموا إلى ربكم رب كريم يعطي الجزيل ويغفر الذنب العظيم pale pale asema amepotelewa na fahamu hakufahamu akishtuka akipata fahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kharaja min qalbihi hubb ad-dunya Mwenyezi Mungu amesafisha moyo wake na kupenda dunia moyo wake imekuwa safi pale pale ametia nia ainuke amtafute shekhe yusallikuhu wa yusiluhu ila rabbih amtafute shekhe ambaye kwamba itamfatisha barabara ya haki amfikishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yoyote hatosikilia kwa Mungu ila apate shekhe amshike mkono faman la shekha lahu fa shaykhuhu shaytanun ndio mawahabi kula sokwa na shekhe lazima mtu aifakhiri na shekhe kama ulivyokuwa una baba umezawa wewe unaona saba yako ya kiwiliwili mimi nimezawa na fulani na fulani na fulani ajdadi ukawataja na lazima kadhalika upande wa elimu uwe ni mwana halali ikiwa mtu hataki kuwa mwana haramu katika nasaba kwa nini akubali kuwa mwana haramu katika elimu pale pale Sheikh Uthmani aliinuka amtafute shekhe wa kumfikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uko barabarani asema ghafla nimemuona mtu mwenye haiba akanipigia salamu asalamu alaykum ya Uthman sema nikashtuka nikamjibisha lakini kamwambia wewe ni nani mimi mwanzo kukuona na wewe mwanzo kuniona ilikuwa yeye wajua jina langu unitaje akamwambia mimi ni Khadri nimetoka katika majlis ya Abdul Qadir al-Jilani عبد القادر الجيلاني سسا هيفي نمتوكا كواكي أسيما جوذب البارح رجل اسمه عثمان كنا أمتو أميفوت وكما نزمون سبحانه وتعالى جنا لكن عثماني أميشا كباليوا أميشا إليكيوا نمونغو نا أميناديوا نمولا من بمرحبا عبدي نا نميانبيا نكوفيكيشي كواكي كيشا كومبيا نكوسيا يا عثمان وشيكماني نسيدنا شيخ عبد القادر الجيلاني وكن من خدمه هو نمتمشي واكي وهو سيد اهل الارض يي ndio bwana wa watu ardhini kwa sasa yeye ndio mwenye kufikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale pale asema sikujua nimefika namna gani Baghdadi ghafla nimejiona mimi niko Baghdadi nikaketi kwa Saidina Sheikh Abdul Qadir Jilani ndio sababu ya kufikiria kufika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie mahaba ya hawema. Saidina Sheikh Abdul Qadir Jilani pamoja na ilmu yote tunaosikia na wilaya yote aliyopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala alikuwa tawadhu yake ni ajib. Kutoa kwake ni ajib. Shafaka yake juu la umma ni ajabu. Yaani kila ausaf al-Muhammadiyya tajassadat fihi. Sifa zote za Mtume sallallahu alaihi wa sallama Saidina Sheikh Abdul Qadir Jilani amekuwa ni khulasa ya Mtume sallallahu alaihi wa sallama wa shay'un min ma'adinihi la yustaghrab kwa sababu yeye ni ma'adini nubuwa amezawa na Mtume sallallahu alaihi wa sallama kwa sababu nasaba yake urudi kwa Saidina al-Hasan ibn Muthanna ibn al-Hasan as-Sibt ibn Ali ibn Abi Talib ambaye kwamba ni kijana Saidatina Fatima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie mahaba ya hawa wema tumekusanyikana juu ya dhikri ambayo kwamba tumewekewa na Sayyidi Sheikh Abdul Qadir Jilani hii ni silsila yeye amezaa mwaka 471 au 470 sisi tuko miaka 1430 takriban miaka 1000 tariqa yake huendelea leo tutaambiwa vipi na watu ambao kwamba hawana mbea hawana nyuma utuombe masala haya yote ni bid'a hayafai
tuwasikie wao ambao kwamba wengine wamesilimu kwa juzi tu wamepawa mkono, tuwawate watu ambao kwamba wamezawa ndani ya Uislamu, an abin ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tukawafuata watu hawa ambao kwamba hawajijui, tukawata wema. Inshallah nataraji tutashikamana na wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufufue chini ya bendera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ajalie kalima yetu ya mwisho ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Limeamrishwa na al-Habib صاحب المقام السيد جعفر صادق بن سيد محمد البيض كواني توي تاريخ يا ذكره يا مسكتيني هبا ذكري هبا وتامو اللي انزك والحبيب سيد علي بن احمد البساكوت باباو هكو بختكي وكو باتا تواكيو مي تواكي وويلي شمسا نانور وشرف علي وكو هبا وتامو نفكير اللي انزو جمباني كواكي كولي na wakati wa kaskazi mzee wangu alipokuwa kija hapa msikiti ulikuwa ni mdogo sana huno umefunikwa na makanda majambi wakifanya dhikri hapa na al-Habib Said Ali bin Ahmad na wazee walikuwa hapa msikitini kwa ni mzee Muhammad Ndumu Mwenyezi Mungu awarahamu mzee Said Athman mzee Ali Shosi mzee waladi yuko lakini alikuwa ni mtoto kwao kwa baada yeye baada yuko mzee waladi Mwenyezi Mungu ampe umri tawil na baraka na mzee Shab Shosi mzee Bakari wa Mzeadi Maalim Muhammad Zamzam maarufu Kishungi na mzee Isai baada yake mzee Isai akadefect akaenda upande mwingine hawa ndio walioanzisha dhikri hapa msikitini na dhikri Abdul Latif almarhum alipokuja hapa pokuwa na duka lake hapa akapenda akangua na mahaba makubwa ya dhikri ikawa sasa yeye akamwomba al-Habib Sharif Ali iletwe dhikri hapa msikitini hapo ni 1969-1970 dhikri ikawa yahudhuriwa na watu wakubwa kabisa wacha Mungu mfano wake al-Habib Said Ali Badawi سيد علي بن احمد بن محمد الادناني سيد محمد طالب الرديني الامام سيد محمد شرف سعيد البيض اكوان ديو مدوغو نا يي ndo alikuwa kitoa mawaidha al-Habib Said Ali akitia taalika katika mawaidha yake alhamdulillah wengi walikuwa hapa kina Said Khalid Sheikh Said Khalid mkwe Said Athman Mahdali Sheikh Muhammad Masoud alikuwa ni kadhi wa Malindi na wote walikuwa ni wacha Mungu Sheikh Muhammad Abdullah Bulushi wote walikuwa kuhudhuria kwenye dhikri hii. Abdul Latif ndo aliikuza kabisa dhikri hii na Mwenyezi Mungu amkuze mbali aliyopo na apanue maskani yake aliyopo. Akiikuza dhikri hii akawalika watu wa Malindi wakawa waja wengi akitoa basi mbili hapa za Malindi basi. Moja ilikuwa Malindi basi na moja ilikuwa ni gari ya jamaa zao. Alikuwa akiitwa Muhammad Ali driver mwenyewe alikuwa na kipara hapa hasa na Mombasa pia akaikuza akawaleta watu wa Mombasa na walipokuja wabarawa kina Habib kina Said Ali Baskuti babake Abanur hii dhikri ikawa kubwa zaidi Mwenyezi Mungu awarahamu aweke pema wote na alhamdulillah kwa nia zao wale wazee walioweka dhikri hapa msikitini ndio alhamdulillah nia zao nzuri ndio dhikri mpaka leo endelea na itaendelea inshallah mpaka yomu al-qiyama kama alivyosema al-walad Sheikh Yaqub Dido alhamdulillah tushukuru sana kwa kikao hiki chema chaendelea na wazee wengine ambao walikuwa kina babake alididhi mzee Abu Dhimbiti pia ni mmoja katika wao kisha watoto wao wengine waka defect wakaenda upande mwingine lakini inshallah tataraji watarudi huku huku na wale na watoto wao wengine wamerudi wako na sisi hapa inshallah tutaendelea hivyo hivyo ni amri nimepewa kuzungumza kueleza tarehe nimeeleza kwa fupi sababu sina uzoefu wa kusimama lakini inshallah Mwenyezi Mungu kwa hayo kwa hiyo tarehe niliyotoa ni afike kheri
na wale waliotangulia Mwenyezi Mungu awarahamu na sisi Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima atupe husnul khatima indal maut. Jazakallahu khair. Alhamdulillah, tumesikia tarehe kwa kwa dhikri hii ni takriban yaweza kuwa sasa ina miaka 44 ikiwa imeanza katika 69, na ni jambo kubwa ambalo linaendelea lishikwa na wazee likashikwa na Abdul Latif na sasa watoto wake Alakh Muhammad na Ahmad waendelea nao wakishirikiana na ndugu zao wakishirikiana na maami zao. Amerafiki tumuona hapa ni mmoja ambao ndo mustashari wao na almarhum pia Haji Mansur pia alikuwa ni mmoja akihudhuria na akiwasaidia na akiwapa maoni pia. Tuona watoto wake hapa Zaini kwa hapa tumuona Dunureni kwa hapa inshallah. Basi inshallah thawabu hizi ziwafikie wazee wao kwa kuwasilisha jambo la kheri na kushirikiana na miao rafiki. Inshallah Mwenyezi Mungu ampe nguvu na siha na yeye na Abdul Samad naye pia Mwenyezi Mungu ape afya uweze kuwasimamia watoto wao na jambo hili liwe ni lao na watu watamu wote inshallah taala. Na tarehe ndio hii ambayo umeelezewa Said Abdul Qadir Jilani ambaye alikufa mwaka 561 akiwa na miaka 90 ama 91, lakini ni mtu mkubwa sana Abdul Qadir Jilani mpaka akakubaliwa kuitwa Sultanul Awliya, yani mfalme wa mawali. Na alomuita mfalme wa mawali ni Sultanul Ulama Izzuddin bin Abdul Salam. Kwa hiyo kwa Sultanul Ulama amemkubali Sultanul Awliya, huwa ni mtu mkubwa sana. Bali Said Abdul Qadir Jilani hakukubaliwa na watu wa tarika tu, hata wasokuwa watu wa tarika pia wamemkubali. Ibn Taymiyyah katika kitabu zake Fatawa wenyewe akwambia kila ukiona wakala Sheikhuna ikihakutaja jina basi ujue ni Abdul Qadir Jilani. Kala Sheikhuna, kila ukiona Sheikhuna basi ujue ni yeye. Na mara nyingine mtaja swa kala Sheikh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirra qaddasallahu ruha, yani Ibn Taymiyyah amkubali Said Abdul Qadir Jilani. Na katika zile isnadi zake na ijaza zake basi amemtia Said Abdul Qadir Jilani. Muhammad Abdul Wahhab ukisoma kitabu chake tarehe yake akieleza zile isnadi zake na ijaza zake na elimu alipoipata utaona pia amemtia Said Abdul Qadir Jilani. Wal fadlu ma shahidat bihi al a'da, na ule ubora ule adui yako ikikubali kwa wewe ni bora basi wewe ndio bora. Kwa ni mtu ambaye alikubaliwa, hata wakati mmoja ilitoka nyimbo sehemu za Faransa, nyimbo ya kizungu ikawa wao wenyewe hatujui kama ni Uislamu sio Uislamu, lakini wakawa msifu Saidi Abdul Qadir Jilani. Na kwa kuonesha ni wali, angalia muridi wake, angalia khulafa wake, angalia dhikri leo afanywa dhikri hapa, hao wanamfanyia hafungamani na yeye kwa nasaba wala hawamjui, lakini kwa kuwa ile mahaba ni watu tofauti, si kabila moja, si watu wa moja, hawatoki watu wengine, mtu wake hamfanyii lakini amfanyia Said Abdul Qadir Jilani. Ana muridi wake ambao wenye kumpenda, wenye kumtetea, wenye kumtaja, wenye kutaka madad, wenye kutaka sheile la zote za watu wazitaka kwake. Ni mtu ambaye amekubalika kwa binadamu na majini pia. Ndio siwezi kuendelea sana, wakati naona umekwenda sana, lakini nikimalizia kisoa kimoja tu cha Said Abdul Qadir Jilani, namna alivyokubaliwa na majini. Majini walikuwa mkubali yeye alipoishi katika pori katika msitu miaka 25, basi alikuwa akiona majini akizungumza nao. Make yeye miaka 25 katika pori hawaoni binadamu wala binadamu hawamuoni yeye, miaka 25 hakuna muonaye binadamu wote wale haoni katika magofu ya Baghdad. Mwanamke mmoja alikwenda kwake akamwambia, mimi mtoto wangu binti yangu ametukuliwa na majini. Said Abdul Qadir Jilani akamwambia, basi wewe, akamwambia naomba nataka arudi. Said Abdul Qadir Jilani akamwambia, mimi nitakupa dua, nenda mahala fulani katika magofu fulani wakati baina al-maghrib wal-ishaa, ukifika hapo tukua kigongo uzungushe shehe sema bismillahirrahmanirrahim wa ala niyati Abdul Qadir, yani kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu sana na wingi wa kurehemu juu la nia ya Abdul Qadir.
بسم الله الرحمن الرحيم وعلى نية ابن قادر كيشا بيجا دوري كلا كيغونغو نيو كيتي كتكاتي بالو سمامي بالي كيشا وطونا مسافارة يا مجيني تابيتا بالي basi baada ya kupita utaona mmoja katika mkubwa wao afuatwa amepanda farasi wewe ukimuona yule msimamishe mwambie mimi nimetumwa na Said Abdul Qadir Jilani kwa kwewe na utumwa wake akwambia mtoto wangu nirudishie basi mwanamke akaenda mahali kwenye magofu pale unajua kwenye magofu ndio kuna majini kwenye magofu kwenye mapango kwenye miti mikubwa kwenye sima kwenye gizagiza namna hiyo ndio kuna majini hapo akifika hapo akazungusha kile kigongo bismillahir rahmanir rahim wa alaniyati abdul qadir akasimama pale mida kaona zituko tena akaanza tena akaambia lakini usiogope ukiogopa shauri zako basile akashujaa akaanza kapita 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 mida kamaona yule mkubwa wao amepita akamsimamisha akaambia ngoja wametumwa umetumwa na nani umetumwa na saidi abdul qadir jilani yule alishuka kwenye farasi akapiga magoti pale akamwambia umetuma nini? Akamwambia amenituma ameniambia ule binti yangu unipe mwenyewe mtoto wangu yule jini yeye ndio mkubwa majini kutoka China huko. Majini wako wa Kichina, wa Kiarabu, wa Kihindi, wa Kibarawa, wa Kigiriama, waki wote. Kila kabila kuna majini wao. Kuna wengine wa Islam, kuna Mawahabi pia katika majini pia ujue. Na Mashia pia wako. Na Sunna pia Alusuna jamaa pia wako katika mawahabi wako majini mawahabi mapinga maulidi majini mashia majini alusuna wa jamaa wote wako na wale wenye majini yajua habari hizi bas aliposimama mahali kama hapo yule akamwambia umetumwa na nani akamwambia Said Abdul Qadir Jilani akamwambia wewe mtu mkubwa sana wewe akaambia wale majini nani aliyotukua binadamu binti aliyomtukua mtoto wa kike nani katika nyinyi jamaa akaangalia angalia wakaulizana mkubwa auliza mmoja mmoja akasema ni fulani akamwambia mleteni hapa akamwambia wewe ndio mtukua haya mlete huyo binti akamleta kwa nini kumtukua mmempenda ndio kumtukua akamwambia wewe umefanya makosa makubwa kumtukua binti kama paka Said Abdul Qadir Jilani ametuma mtu asiwa kuja kukomboa ambaye ndo mzazi wake kwa mkateni kito chake ujini mwa wale mtukua mwanzo mkateni kito chake pale pale yule jini akauliwa na yule binti akarudishiwa ule akambia vipi wewe mbona umeogopa na mkaambia sisi huyo bwana mkubwa huyo Abdul Qadir Jilani tuombe uogopa huyo sisi amwambia huyo watuona sisi tulipokuweko hata tukajifita wapi leo tuona ndio utaona ruhania nyingi za watu utaona dhikri nyingi watu hawapandwi isipokuwa Abdul Qadir Jilani tuna twingi sababu zile ruhania ruhania ni sampuli za majini maana wamuogopa na wamjua ni nani kwa hiyo hivi Abdul Qadir Jilani ni mtu mkubwa na ni walii tena mwanachuoni ambaye ana fani anazozijua 13 ambao kama ni bahari. Yaani katika masomo 13 hakuna mgiao fiqh, usulul fiqh na masomo mengine. Na yeye ilikuwa madhhabu yake na Imam Ahmad. Kisha akaamua atakufuata madhhabu ya Imam Shafi. Akasema nitafuata Imam Shafi. Mida alipolala akamwota Imam Ahmad. Imam Ahmad akamwambia, "Wewe Abdul Qadir Jilani ukitoka katika madhhabu yangu, basi na wafuasi wangu wote watatoka, watakufuata wewe. Basi nakuomba baki hapa hapa kwenye madhhabu ya Imam Ahmad." Akamwambia, "Mimi nitakubali." Akakubali, akawa yeye huko katika madhhabu ya Imam Ahmad, lakini akani mufti. Mufti mtu ambaye kwamba alikubaliwa. Mufti amekubaliwa na wanazuoni 70 kwa toa fatwa. Akani mufti wa Shafiia na mufti wa Hambalia. Yaani madhhabu ya Imam Ahmad ukimuza swala lote kujibisha. Madhhabu ya Imam Abu ya Imam Shafi ukimuza swala lote kujibisha. Na alikuwa amepata mambo mengi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Darasa yake waambia wale zizi walikuwa kusikia. Alioko karibu na alioko mbali basi wote usikia sawa sawa. Wala hakuna speaker. Aloko karibu na ile darasa yake ilikuwa ikifanya msikitini ikafanya kwenye mji paka ikafanya nde kwenye msitu lakini aliyoko mwisho na aliyoko mwanzo wote husikia na wengine wakizimia na wengine wakifa pale pale ile darasa ilivyokuwa kali ilivyokuwa kubwa na katika ajabu yake nzi ilikuwa hatui kwenye mwili wake kabisa nzi hatui na ndio Mtume swalla salam Mtume swalla salam hakuna hata siku moja nzi aliyotua katika mwili wake. Ndio mtume wewe sema mtume kama
Wewe ukiinuka nzi wote kufuata wewe. Tafikiri na nzi hata mmoja. Wa kullu ma jaza an yakuna mu'jizatan li nabiyyin jaza an yakuna karamatan li waliyyin. Kila jambo ambalo kama ni muujiza kwa mtumi lawezekana likawa ni karama kwa wali. Wal awliya dhu karamati rutab wa man tahau liwaladin. Baadhi wengine sema waqad intahau biwaladin min ghairi ab. Basi inshallah naona haya yametosha. Mwenyezi Mungu atujalie mna ladhina istamina khola fatabuna sana. Mwenyezi Mungu atupe baraka zake, Mwenyezi Mungu atupe siri zake, Mwenyezi Mungu atupe nuru yake, Mwenyezi Mungu atupe mahaba yake. Sisi tumpenda yeye Abdul Qadir Jilani na yeye atupende sisi, na kumpenda yeye ndio kumpenda mtumi, na kumtukia yeye ndio kumtukia mtumi. Mtu akiyatukia mawali huwa amemtukia mtumi, mtu akiyapenda mawali amewapenda mtumi. Tena utahadhari kutukana mawali na wanazuoni. Situkana Imam al-Habshi, kamtukana Abdul Qadir Jilani, kamtukana Imam Shafi. Luhumu lulamai masmuma, kalla man taaradha laha famata mumina. Nyama za wanazuoni zina sumu. Mtu yote mwenye kuwapinga wanazuoni, hafi ni Muislamu. Mtu yote mwenye kupinga wanazuoni, hafi ni Muislamu. Waliadhu billahi min dhalik. Na wangapi walioshuhudiwa ambao kwamba walikufa na wao sio Islamu kwa sababu ya kuwatukana wanazuoni umefanya kazi, wanazuoni umemtumikia Mwenyezi Mungu, wanazuoni umempenda Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu amependa wao. Na tutangazie inshallah kuna darasa iliyowekwa na mzee wetu Al-Habib Al-Alama Sharif Muhammad ambayo inafanywa katika msikiti wa Nur Chandi siku ya Jumatano hii ndio tutaifungua baada ya salati al-Maghrib. Kesho kutwa atakuwa na darasa Nuru Chandi baada salati al-Maghrib. Bas inshallah haya naona tosha. Tumshukuru Sheikh Abdul Nur na tuombea dua Mwenyezi Mungu ampe afya na tuomuombe inshallah kila mwaka tuwe pamoja na yeye na hao waliosimamisha hafla hii Mwenyezi Mungu abarikie, awatengezee mambo yao, aondoshe matatizo yao, awape masikizano, awape mahaba, awape kila laheri wao na wazee wao na ndugu zao wote na apushie kila shari na kila aliosaidia kwa hali na mali. Mwenyezi Mungu inshallah ambariki na sisi tutengeze mambo yetu na mzee wetu Habibu hapa ndio chairman wetu hapa. Inshallah Mwenyezi Mungu naye tumuombea dua, Mungu ampe afya na nguvu, ampe imani na jihadi yake ya kusimamia dini na kusimamia Uislamu. Mwenyezi Mungu ampe kila laheri na amepushie kila la shari. Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima indal maut wa ala hadhihi ni inshallah. الفاتحة لحظة النبي محمد المصطفى. شيخ عبد النور نطلب منك الدعاء. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثناء لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اغفر وارحم إنك أنت العز الأكرم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وفقنا لكل ما تحبه وترضاه واجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه واجعل آخر قولنا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم متحققين بحقائقها وأنوارها واحسن ختامنا يا ذا الجلال والإكرام وأعطنا مرافقة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في كلا الدارين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.